Na basi mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unaona ameweza kulala hapa ni mtu ambaye ameweza kuwekewa mchele. Utakuwa unajiuliza ameweza kuwekewa mchele na nani? Hawa ni watu ambao tumekuwa tukiripoti ile habari ya Wakenya ambao wanaweza kuwekewa mchele. Jamaa ambaye unamwona hapa aliwekewa mchele, ameweza kulala. Sasa hizi ni masaa masita na kila dada ambaye aliweza kumwekea mchele, lazima kuwekea mchele akiwa kwenye bar akibugia mvinyo wake. Sasa hizi ameweza kulala hapa masaa masita, hata ukimwona ameamka bado anafungua macho haelewi kitu kinaendelea kwa sababu masaa yameenda sana. Amekuwa kilala hapa kutoka saa 1 asubuhi, sasa hizi ni saa 11 na dada alimwekea hiyo mchele, wamemnyang'anya kila kitu, sasa hizi hana chochote. Acha tuweze kusikia maoni yake. Unasikia vipi sasa hizi? Kupona sisikii baya sana. Masikia kizunguzungu? Niko chocho. Na mbona walikuwekea mchele? Unaweza kukumbuka sura zao? Hapana. Sikumbuka. Walikuwekea mchele saa ngapi? Sikumbuka tena, umjaza sikupata kuelewa. Walikunyang'anya pesa? Ndio, kuna pesa nilikuwa nazo. Hata mimi sasa sijelewi bado. Ujelewi bado? Hata niangalie kama basi walikunyang'anya pesa ndio nijue. Wamekunyang'anya kila kitu. Sasa utafanya aje? Ili mradi baada sasa hivi naweza nikaongea kwa saa hiyo ina shida. Hebu kaa chini, tuweze kuzungumza naye, tuweze kujua hima. Kaa chini tuweze kuzungumza naye tujue maneno. Unaitwa nani kutoka pande gani? Mimi naitwa Daniel. Daniel. Na mbona ulienda kukunywa pombe na hao kina dada? Na unajua wanaweka mchele? Wadada gani? Wale ulikunywa nao pombe alafu akakuwekea mchele. Unajua umelala hapa sana? Kukuingia nimefika hapa. Mpaka tukaitwa na watu wa hapa. Kuna wenzako wamechotwa kwa tuambia tu kuangalia kwa sababu maisha yako iko hatarini. Utaenda tukupeleke hospitalini? Hapana, mimi niko vizuri. Hiyo kitu usikie kifanya, fanya kichwa hivi. Fanya, ndio nakwambia fanya kichwa hivi kidogo usikie. Niko chochote. Fanya hivi. Ndio hiyo. Unasikia aje? Niko sawa. Sasa bwana, nikiangalia hapa naona heartbeat yako. Niko chochote. Kuna wakina dada wamekuwekea mchele. Ni mara ya kwanza kuwekea mchele? Mchele hata sijui nini. Ujui nini yona sidi umelala hapa, saizi ni 8 hours. Bana. Bana. Mimi ndo nakwambia ukumbuki. Unajua leo ni Sunday. Bana, leo. Unajua ukiwekewa mchele unaweza lala kidogo alafu unasahau. Leo ni Friday. Ndio nakwambia leo ni Sunday. Leo ni Jumapili. Bana. Leo ni Juma. Leo ni Juma. Basi nikiripotia hapa mpenzi mtazamaji, na jamaa ambaye unamuona hapa ni jamaa ameweza kuwekewa mchele na amekubali ya kwamba anasema ameweza kuibiwa 12,000 na kina dada ambao walikunywa nao mchele, alikuwa anakunywa nao pombe akibugia mvinyo, kumbe akamwekea mchele pale ndani. Na sasa ameweza kulala masaa 9, ameweza kuamkia leo siku ya Jumapili mpaka hawezi kukumbuka, anasema leo ni siku ya Ijumaa. Na ndio tunauliza ukiwa pale nyumbani, je, ni vyema wale wa kina dada waweze kuwekea watu kama huyu ambaye ni mtu mwingine sasa? Angalia jamaa mpenzi mtazamaji, mpaka anatetemeka. Anatetemeka kwa sababu ya kuweza kuwekewa ile mchele. Anatetemeka. Utaambia nini watu wa nyumbani wale washaiwekewa mchele? Nitaambia watu wa nyumbani wakae rada na wajiepushe na kikundi mbaya na wasi watu wa kuponda tu raha tu ovyo ovyo. Kila wanapotembea na marafiki ambao wanatembea nao wawe waangalifu sana. Hebu imba wimbo moja wewe Ilipole. Mimi napenda nyimbo za Mungu tu. Za Mungu, hebu imba moja ya Mungu tusikie. Yesu ni yule yule moja na tena mwisho, kamwe abadiliki, chochote utakacho yeye atakupa. Bwana Yesu ni yeye anaweza mambo yote. Anaweza badili maisha ya mtu kutoka mavumbini, akamuinua na akampa baraka isiyo ya kutii, baraka ya kifani, baraka ya kumpeleka hadi mahali penye anatazamia maisha ni mwake.